ningeomba kama ingewezekana, maana sheria imepitishwa katika Nyandarua yetu na maana imepitishwa na inatakiwa kuanza kufanya kazi. Sasa isije itakuwa ikifanya kazi lakini kuna mwanya umewachwa ambapo wale bado watapata mahali ya kubonyogea, ama wale wenye kutengeneza ile pombe ya kuharibu bado watawachiwa mlango wa kuweza kutorokea. Kama vile mwenzangu amesema, ni vizuri kama ingewezekana ziwekwe alama na wafuate ile alama. Kitu kinaharibu hii nchi yetu ni corruption. Na corruption kama haitafuatwa na imalizwe, itakuwa ni bure. Tunaunga mkono ile act ambayo County Assembly ya Nyandarua walifanya. Tungetaka kumuulizia governor wetu wa Nyandarua na uwezo wake wote and all enforcers, tungetaka ya kwamba watie bidii kuimplement kuhakikisha ya kwamba hilo jambo limetendeka na hivyo ambavyo walisema jambo hilo litendeke. Ambalo tumesema ni ya kwamba kama ni yale magari ambayo yanayouza pombe, vile ambavyo walisema tungetaka ya kuwe branded, ndio ijulikane na wakati kwa wakati iwe inachunguzwa hiyo gari imebeba nini. Jambo la pili zile ambao wameita zoning at designated areas, pia tungetaka hiyo pia iwekwe, na hiyo sheria ambazo wameziweka tumeziunga mkono kama viongozi wa kanisa na sana sana ambao ni wa mlengo ambao tunaita Levitical. Pia tungetaka kuuliza wale ambao ni wafanya biashara, maana watu ambao tunafanya kazi na tumesikia kwamba hawajafurahia jinsi ambavyo County Assembly walifanya. Lakini tungetaka kuambia kwamba wale ambao wameathirika ni watoto wetu, wengine ni washirika wetu, wengine ni wazazi wetu. Tungetaka wote tukuje pamoja, tusikizane, na hakuna haja ya kutengeneza faida ili hali maisha ya watu tunaiweka katika hatari. Kwa hivyo tungetaka kuwauliza wale ambao ni watu wa Nyandarua, tuungane mkono sisi wote pamoja na wale ambao wameathirika na hii jambo. Tungetaka kuambia kama kanisa tutatembea pamoja na wao katika pastors fellowship zetu kule katika mashinani. Tutazidi kuelimisha wachungaji vile ambavyo wataendelea katika hiyo hali. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunaomba ya kwamba hata nchi yote Kenya mzima tuungane pamoja, maana hii shida iko kila mahali. Maana watoto wetu wamekuwa mavictim. Watoto wetu wamekuwa wameathirika sana kwa unywaji wa pombe. Kuna majani ingine wanakula kama kondoo, inaitwa sijui mogoka, na hiyo ingine sijui inaitwaje, na kuna ingine wanaweka hapa, unaangalia mtoto macho yake ni red. Hata hizo makubelo hizo. Na hii wine and spirit. Watoto wetu wanapanga laini wakienda kununua na wanausua mbei ya chini sana. So watoto wetu wamesoma, hawana kazi, hawana mafikiria, hawezi kufikiria kitu ingine. Wanafikiria tu vile wataamka waende watoe roko, alafu warudi manyumbani, waende wauze, washike kondoo, wachukue ng'ombe, washike kuku, wauze, ili waweze kwenda kutoa roko. Hivyo tutashukuru sana kama hii jambo governor wetu badirisha mahali huko. Tuko nyuma yako ya kwamba hizo virabu zote vifungwe na hiyo wine spirit ambazo zinafunguliwa huko vijijini ziweze kufungwa.